Ya paga nguo imekuwa nyembamba. Nyama toba. Kwani wako kuma mamayo. Emu. Mama je. Emu. Mama, leo sila lina njia leo. Unaoneki. Wo. We, emtulia. Wako. Chukua tu sasa na kuachia. Unaone. Shabata chakula cha leo. Ebu kwani wako. Mama ke. Tulia we. Alhamdulillah. Pupa bure. Tuna gizo mu. Tume. Ebu tumesomea China si. Kwani wako huo? We, alhamdulillah. Unaneki, utakuchukua nyamangu, hebu nipe. Tulia wewe, wangu mimi alhamdulillah. Tume! Mama. Tulia. Jiona mkubwa ndo nini, mchukua, mchukua delako ilo. Kila kati unachukua wetu. Mbona dunia iko juu chini juu? Ujue tu. Tupate chakula cha leo. Mama mama sikuache chukua hiyo. Tume tume jamani jamani. Wait. Tume. Why? Kuna nini? Leo niko hapa basi show. Kwani wako? Alhamdulillah. Yeah. Na pako kwenye gari hapo. Msijokogelea hapo. Tumenyokoe. Mimi pale unaifuata mimi. Hebu na wengine huku. Yeah, tukapata uhuru. Angalau utakula vizuri. Hebu kwani wako kwako? Kwache. Kikupata mimi. Yeah. Toka mu, toka. Mungu kamati. Nani? Mwa. Kukamata. Unipate mimi. Kukamata. Tulia wewe. Ebu, kwani wako wako? Kwani wako? Ebu. Nini? Nani? Yeah. Ebu, kwani wako wako? Uwe. Wako wangu huu. Ebu, kwani wako wako? Wangu. Yeah. Subiri mkali mimi. Kwani wako? Uwe. Mama. Wanafanya kama chakula, kumbe mfupa tu. Mimi ndio. Yala. Hebu niondoke nao. Una neki. Hebu chukua. Tume. Subiri kale mimi. Kwani wako? Alhamdulillah. Tume. Mimi kibia bibi. Achukua. Lete. Tume. Mate. Bila. Kama vile. Hebu kwani wako wako. Mama mama, chukua dela lako hilo. Ya.
Yala. Ebu mi yala. Namsubiri, namvizia baba. Mbona hivyo? Ebu, wanu wako. Tume. Mama. Uyo ananifata. Kukamata, we, kukamata. Mama ya watu kuwati leo. Mama ya kuwati. Kukamata. Jamani, Upole. Alhamdulillah, mbaka chakula cha asubuhi. Mama zenu, nyendo mleate waka bana. Unaona mpaka tumekuwa mbapa. Hatujala siku mia. Mamake. Tuwe bebali. Mamake. Iyo ndo faida usenge.